legit. What are the two together? Can I lie you? Can I lie to you? Can I lie you? I told you beware. Beware of us. Go. Hata kwanza nibalize hiyo kucheka. Gani? It has been a minute. I told you beware. Beware of false prophet in Nairobi. Lakini tulisema huko kuna prescription. Na let me tell you Carlo. Huko kuna prescription. Wewe usiamshe light. Carlo. Wewe unafanya uko na stress. Nimesumbuka sana. Hautakuwa unanunua magari alafu tukiangalia. Ni kuchukua. Ukichukua ni kuachie. Welawe moko. Welawe moko. Kasi. Na, Marcos.